Yo guys, welcome back to our show, The Almasi Show. And here on the ground, tuko na the one and only msanii mtajika from Bomet County. Guess ni nani majama? None other than Mr. Nice Problems. Na before tuongee na ujama, my guys, kama unajua subscribe hapo hivyo, hit the subscription button, give us a like, na uache comment hapo hivyo, sinata kujua venye mtajikulia hii mambo. So, bro ni ati. Kwa sana. Leo uko kwa The Almasi Show. Na feel aje kwa show? Mimi na feel poa. Nakutana na Almasi mwenyewe. Jay Almasi kwenye show yake, show kali. Mimi nafurahi sana. So bro, we ndio ujue Almasi, ulimjua basically kupitia nini, like ulimsikilia api, because najua Almasi ni DJ moja ambaye shughuli yake tunaijua na amepiga shughuli mingi na kazi yake inatambulika. Almasi mali nilimtulia ilikuwa kwa pita sangu pale kwa hewani. Kuna jamaa mwingine akamenyua hivi. Nikasema wacha nikafinya kwa kitu kingine hapo chini, nikafinya nikaongea na jamaa akaniambia ako Nairobi, yeye ni DJ moma sana. Masa nikakimbia nikafika Nairobi nikampata, ndio akanialika kwa issue yake. Au jamaa bwana ni moto. So umekubali kazi yake ni kazi nzuri? Kama kuna mtu wa kufulia kofia, kama kuna jamaa wa kufulia kofia, ni Almasi. Right bro, so nikuulize bro, una date? Okay, like uko na mpenzi ama kuna, are you in a relationship? For sure, I am married at home, but single away. Okay bro, tumeona in current situation, tunacheki vijana huku inje, wengi wameindulge into drugs, tunacheki squeezy relationships kwa na mambo. We, unaonaje hii mambo ya kucheat, like unaona nini ninaweza fanya vijana squeezy wa watoke? Kwanza wacha nikueleze cheating in a relationship. Cheating in a relationship is very ill. Lakini nategemea ni nani anataka kucheat in a relationship, ni dem ama jamaa. So mtu akitaka kucheat, acheat. That is healthy. Na of course kuna reasons kadhaa as to why mbona mtu anacheat in a relationship. Yo bro, ukisema ni healthy kucheat, so kumaanisha we una advocate vijana wa cheat, like yeah, watu wakuwe na more than one relationship? Yeah, especially unaona kwa wanaume, lakini sivi rahisi mwanaume acheat. Mumweke comment zenyu hapo comment section tujue ni nyinyi pia mna advocate wa sawa cheat ama. Wacha tumsikize msanii wetu venye anaendelea kutuambia. So like saizi for now unapata dem ako na msee, upate mzee wake anachoka lakini dem anawaka. So boy wake ni ule mtu wa kujini, ana kitu, lakini the moment dem anapata do, ana damu hiyo jamaa wake. Maybe job place yake anakutana na manager ama supervisor, anamuuliza umeolewa, anasema no, sijaolewa. Uko na kids? Anasema no, ana kids. Na mipi nyumbani yako na kids wako wangapi? Wawili. Huyu mwanaume na sema kimeumana. Mbili. Umetulia tu kwa nyumba. Yaani mtu hawezi kukoroka kana hizi kama wewe ni bwana, kama wewe ni mume wake. So it is then wewe kama mwanaume ucheat. Lakini usicheat kwa matrimonial bed yako. Usicheat kwa nyumba yako. Cheat kwa the green lodge ama pale tu kwa lodging, ucheat na pale. That is healthy. So guys, as we coming back to the show again, ebu mweke comment section hapo hivyo, mtuambie nyinyi mnachukuliaje.